kwa hapa Addis Ababa venye anachukua tu 1 hour ya train, mbona mnasema ni kama ameenda for good? Baba yuko anarudi, akienda huko ni kidogo tu, atarudi kutulinda. Na mimi without fail nikiangalia binguni nasema 2027 baba atakuwa president ya Kenya. 2027 serikali itaundwa na Azimio wenyewe. Sawa sawa. Baba yuko wanashirikiana na His Excellency Kalonzo hapa kwa hapa na viongozi wale wengine. Hatutaki watu wakuje katikati tusemekane tunaweza gawanyika. Lazima tuweke wanawake kama 2027 single constituency MPs, na tuongeze namba ya elective MCAs pia. Sawa sawa. Na tu maintain vile viti ambavyo tuko navyo kama wakina mama, tusiwachilie. Wakikosa tunawalipua, wakifanya makosa tuko tutasema. Na hiyo kazi inawezekana na Raila Amolo Odinga peke yake. Sisi kama Azimio bado tuko intact, na nataka niwahakikishie hizo ni stories za jaba ambazo zinaendelea huku, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Raila bado yuko, na Raila bado yuko na Wakenya. Hamjambo viongozi na watu wale wamongea. Kwa nguvu ya dini Mungu umefika salama salmi. Na sasa Mwenyezi Mungu tunakuomba yale ambayo tumwendie mlinzi wa kila hali, tunakuomba na sub location ya kijiji pia. Sote tuhudhurie hapa kwa jumla. Nasema kuna mwingine zaidi ya mama. Tofauti sisi kumekucha sasa tukikoma gumbu ile shamba mama msilale.